mara moja tu tunakaribisha nadhifu, alafu tunamwambia hata yeye aende akae Garissa town atafute kura yake hapo, hapa South sisi tutamtafutia kura zake na tutamtafutia. Maskahiyo aqo nin kalomi isaye maula heno sharfo mudano abdul mudano abdul marka hore sala wa masul aqilo anu mamusano maragwa hankana hayrer kanmi sanka wen sama wada haldama umideen abdul wazee wa mama vijana ambao wako hapa viongozi wa geti yetu na sultan na viongozi wa kisiasa wote ambao wako hapa na wasalimia assalamu alaikum. Kabla nianze, iko wanasiasa MCAs ambayo wako hapa na hawajatambulika, alikuwa nataka ni watambulishe, wasimame wainue mkono. Iko MCA Issa Salah wa Sangailu. Issa Salah. Iko Maslah wa Ijara Ward. Karibuni. Samawadhal, kila wakati nikikuwa na mkutano na mandugu zangu wa jamii ya Samawadhal, huwa niko na furaha mingi sana. Tulipoanza safari yetu, tulisema ile kitu ya muhimu kwetu ni umoja ya familia ya Samawadhal. Na kwa sababu tulisema umoja wetu ndo nguvu yetu. Wakati mtu anaanza safari akiwa na gari yake, anahakikisha ya kwamba miguu za gari ziko sawa, gari iko na mafuta, oil iko sawa. Na ndio tuliposema tunataka umoja ya Samawadha, tulikuwa tunapima nguvu ya maji ambayo iko kwa familia ya Samawadha. Na leo naweza kusema kweli Samawadha wakitaka kuwa watu moja inawezekana. Tumeonesha umoja wetu. Unajua iko daktari mwingine alikuwa mashuhuri, alivunja kidole yake hii moja ndogo. Huyo daktari alikuwa mtu daktari ambaye anafanya operation kwa vile anatumia vidole zake. Alikuwa na wasiwasi hii kidole ndogo. Sorry, hakuvunja hii ndogo, alivunja hii gumba. Alikuwa na wasiwasi hii kidole yake isipoweza kupona haraka hataweza kufanya operation. Alienda kuona madaktari wa mfupa. Daktari wa mfupa akamwambia itachukua muda kupona, lakini kama wasiwasi yako ni kufanya kazi, daktari huyo alimwambia anza kuzoesha hizi vidole zingine. Alipokuwa akifanya mazoezi na hizi vidole zingine, alikuja kujua ya kwamba hii kidole ndogo kama haifanyi kazi hauwezi kufunga ngumi ya nguvu. Hata wewe ukijaribu kufunga ngumi na hii kidole ndogo nje haiwezi, haina nguvu. Lakini vidole ine hii ndogo ambaye watu wanadharau ndio inafunga ngumi ikakuwa na nguvu. Na kwa sababu hiyo ndio nimesema sisi kama family zote za Samawadha hatuwezi kuacha hata family moja nje. Lazima tukue wote
ndo ngumi yetu ikuwe na nguvu. Niko na furaha sana. Na mimi nawapenda sana. Na mimi sisi vile tulifunzwa na mzee Alau Rahma ni kwamba ile damu inatembea kwa mwili yetu ni damu ya samawada. Mimi niki wakati yoyote nikijikata mahali damu imwagike nasema leo damu ya samawada limemwagika, si damu yangu. Na hivyo ndo nataka sote tushikane. Jukumu yetu ya leo kuwa hapa, tutakuwa na mgeni Nadhif Jama anakuja kesho. Tulikuwa tunataka mujitokeze kwa wingi tumkaribishe mgeni Nadhif. Unajua nilikutana na wazee Aulian wakiwa na geti yao na sultani wao. Na iko kitu moja ambayo waliniambia. Waliniambia, Abdul, wewe kama senator, hata huna haja ya kuenda Lakdera, ama Dadaab, ama Liboi kutafuta kura. Sisi kama wazee, waliniambia sisi kama wazee tunakuhakikishia, tutakufanyia campaign na hizo kura zote ni zako. Kama wao wanatufanyia fadhila kubwa kama hiyo, na sisi pia lazima tukue na ihsani, tuwarudishie ihsani kwa kuwakaribisha. Mara moja tu tunakaribisha Nadhif, alafu tunamwambia hata yeye aende akae Garissa town atafute kura yake hapo, hapa south sisi tutamtafutia kura zake na kumletea. Ni muhimu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, na waomba kesho tujitokeze kwa wengi tumkaribishe. Tutapata nafasi tutaongea na yeye. Tutakaa chini atatueleza mipango zake, lakini lazima tumhakikishie ya kwamba kura ya Samawadha na ya South yote ni ya Nadhif Jama for governor. Na ile ya juu kabisa si mnajua? Raila Amolo Odinga. Unajua kule Nairobi watu kila saa wananiuliza, wewe uliingia senator unopposed, kwa nini huingii governor ya Garissa? Mimi sasa nasema, nikawajibu siku moja nikawaambia, kwa nyinyi mnaona sisi tunatosha tu governor? Sisi tunataka kwenda president in the future. Kwani tutabaki tu hapa Garissa tukipiga siasa? Tunataka kwenda kupiga siasa ya national, tukue president inshallah ya Kenya. Kwani haiwezekani? Haiwezekani? Na wahakikishie inawezekana peke yake tukisimama kama umandugu na watu mmoja na kwa umoja peke yake ndio inawezekana. Inshallah siasa ya juu tutapiga, na tukifanya siasa ya juu tutafanya kwa ajili ya maslaha ya nani? Ya Samawadha. Kama mimi sitaweza kuwa rais, pengine kijana ambaye ananifuata mimi ambaye ni Samawadha tutamfungulia njia akuwe rais wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hayo machache, kabla tumalize, nataka kumtambua Hamdi Jibril Shurie ambaye yuko hapa anasimama masalani wote. Iko wazee ambaye nilikuja nao kutoka Garissa hawakupata nafasi ya kuongea, lakini watapata nafasi kuongea kesho. Tuko na mzee Mahmud Adon amekaa hapo, tuko na mzee Yusuf ambaye amekaa hapo, na tuko na mzee Tubat amekaa hapo. Poleni hawakuweza kuongea, wataongea kesho inshallah. Na tuko na wazee wengine ambao wamekuja kutoka safari. Chairman Andrew ameongea. Iko mzee Wera ambaye amekaa hapo, na iko Atikorio. Sijui kama ni mtu mzee ama bado ni youth.
lakini yuko hapa, watapata nafasi kuongea na nini. Kwa hayo machache nasema asanteni sana.